Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa ndugu yangu Khalid Abdullah Khamis, ambaye kwamba mnayemuona yuko kwenye mashini anafanyiwa dialysis, Allah tabaraka wa taala kawaonja wenzetu kwa maradhi kama haya, maradhi ya figo. Ndugu yetu hapa ameugua ugonjwa huu, hivi imefikia mahali na kiwango astahiki kwenda kubadilisha figo. Simameni na ndugu yetu. Ndugu yetu anataka kwenda kubadilishwa figo na inatakikana milioni 1,700,000. Kwa chochote ulicho nacho, ni 1, ni 2, ni 3, ni 5, ni 10, ni 7, ili ndugu yetu aweze kupata matibabu. Hali mwaiona hivi namna hiyo. That's the only way he can come out from the dialysis and live a normal life like each and every other person. Takaloli nisaidia katika nitoke katika hali hii, Mwenyezi Mungu atawabariki, atafungulia milango ya kila kheri na Ramadhani hii na siku 10 hizi tukufu. Mwenyezi Mungu na nyinyi pia atawasahilishia kila mazito. Shukrani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikiwa niko na ndugu yangu Khalid. Ndugu yangu huyu kama mamkumbuka, tuliwahi kutoa video na yeye wakati wa nyuma alipokuwa yuko hospitali, alipokuwa ana matatizo ya ugonjwa wa figo. Tukamchangia walillahi alhamdu na tukapata amana, tukamfikishia. Kwenye sisi kumfikishia ikawa sababu ya yeye kwenda matibabu. Amefanikiwa kwenye matibabu yake walillahi alhamdu, ndio leo mnamuona anaendelea vizuri. Isipokuwa baada ya matibabu mawili tumeyapenda yawafikie, ndio mkaniona kwamba leo niko pamoja na yeye. La kwanza kabisa ni kuwashukuru kwa kila yule ambaye kwamba alisimama na sisi kwenye kumuokoa ndugu yetu Khalid. Na pili jambo, baada ya operation aliyofanyiwa bado anatumia madawa. Kuna madawa atatumia kwa masiku kadhaa ambayo kwamba amepangiwa na madaktari. Mimi nimekuja hapa kumfikishia amana ya shilingi 20,000 ili izidi kumsaidia katika madawa ambayo kwamba anayoyatumia. Na amana kama hii nimetumiwa na ndugu yangu Penda Kheri, ambaye kwamba kwenye kunitumia ikawa sadaka yake kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu amfanye mtoto mwema. Mwenyezi Mungu ajalie mtoto wake kila matatizo alionayo, amtatulie matatizo kama hayo. Amfanyie sahali mtoto wake, mtoto wake awe kama watoto wengine. Amen. Kwenye hali ya kiafya. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ataikubali dua kama hii. Amen. Kwa kuwa yeye mwenyewe asema uduuni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibisha. Ndugu yangu, kwa kuwa ulitaka hilo, nia yako ilikuwa ni mtoto wako ambaye kwamba ni mgonjwa, kaonelea kwamba na sadaka ulionitumia nimfikishie mgonjwa kwenye takhfifu na uwepesi atakopata mgonjwa huyu bi idhnil karim, takuwa sababu ya kupata takhfifu mtoto wako. Mimi na mpatia ndugu yangu amana kama hii ya shilingi 20,000. Na naomba pia tuhisabu kwa pamoja. Na naomba mwenye kamera utuvute kwa karibu lizionekane kwamba ni 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20,000 ndugu yangu yatoka kwa ndugu yako Mpenda Kheri kwa lengo na sadaka ya mtoto wake. Mwenyezi Mungu amuondolee mazito ambao kwamba ako nayo. Karibu sana. Sijui una lipi la kutuambia. Mimi kutoa shukrani kwa kila aliyejitahidi na kunichangia katika ule mchango wa mwanzo wa operation yangu na mambo ya matibabu yote na gharama zote zile ambazo ninazipitia. Na naendelea pia kutoa shukrani paka kwa wengine hapo sasa hivi pia wananisaidia kwa madawa. Mwenyezi Mungu atawabariki, atawafungulia
milango ya kila kheri, atawapa mahitaji yenu, kila mwenye shida na dhiki Mwenyezi Mungu atamsahilishia, na atatufanyia takhfifu sote na jamii muslimin. Amin. Langu ni shukran kubwa kwenu nyote, na tuwe sote inshallah kuzidi kushirikiana katika kusaidiana, na Mwenyezi Mungu atatupa takhfifu inshallah kwa kila mazito. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi, amin. Paka hapa ndugu yangu nasema ya kwamba tusichoke kusaidiana. Tukisaidiana, Mungu atatusaidia na sisi, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa. Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale watakaoshikana. Wawili watakaoshikana kwa ajili ya Mungu, Mungu huwa ni watatu. Na watatu watakaoshikana kwa ajili ya Mungu, Mungu huwa ni wanne. Ikiwa Mungu atakuwa pamoja na sisi, kuna lipi la kutufika na kuna lipi la kututatiza? Kwa ajili hiyo tushikamaneni kwa ajili ya Mungu, ili tupate supporta na nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mungu atunusuru na Mungu anusuru nyinyi zaidi mnaosimama kwa kufanya mambo ya kheri kama haya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.